kocha wa viongozi wa ligi kuu ya Kenya Jonathan McKinstry anadai kuwa mechi yao kati ya Mathare United haitakuwa rahisi licha ya Gor Mahia kuwa kileleni mwa jedwali na Mathare United kuwa nambari 15 kwa sasa. Mathare imeshinda mechi 3 kati ya 4 za hivi punde licha ya kuwa hawana kocha mkuu kwa sasa tangu kutimuliwa kwa Boniface Omondi mwanzoni mwa mwezi huu wa Februari. Kogalo nao hawajapoteza mechi tangu Januari 4 walipolazwa na KCB kundradhi. Gor Mahia watachukua alama atakuwa ugenini kesho ugani Kasarani kwanza saa 9 jioni. These are the types of games that maybe they're not thinking they're going to pick up lots and lots of points from. So when they do come into these games, the pressure isn't on them. You know, it's almost like a free hit. It's a free game because they know if they can take something from it, it's a bonus. Yeah, so that makes them very dangerous because they can play without stress, without pressure. You know, so we know we've got to go in and really fight hard for the game, and we expect Mathare to cause us some problems tomorrow.